General, kwa nini umeacha kazi? Tishten, uanta. Nimeacha kazi ya wanajeshi kwa sababu nimeweza kugundua mimi I belong to Africa. Na kwa kweli kazi ya wanajeshi sio mbaya, lakini kitu ambacho niliweza kuona tukiwa vita nikiwahadithia, mtatokwa na machozi. Niliweza kuona kuku ambaye imevalishwa kinyasa. Nikaweza kuiona nyoka ambayo imevalishwa mshipi. Niliweza kuona vitu vingi. Mimi kama mwanajeshi, amini usiamini, nimeamua kuretire. Na sitaki mambo ya wanajeshi. Najua wewe unataka kuingia recruitment. Nenda ufanye kazi ya wanajeshi. Ndiyo inalipa, lakini mimi sio mwanajeshi tena. Niliweza kuona zinaitwaje hizi tumbiri, zinaitwa tumbiri ambazo ziko na macho mbili. Tumbiri haifai kuwa na macho mbili nyuma kwa kisogo, lakini iko nayo na mbele macho nne. Wewe usiwainuliza hiyo swali tena. Mimi